Na mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapa kaunti ya Nairobi siku ya jana usiku, saa 6 usiku, watu wakikaribisha mwaka mpya wa 2023. Watu walikuwa ni wengi kabisa ambao walikuwa town, ambao walikuwa wanakaribisha mwaka wa 2023 kwa mpigo tena zaidi, na barabarani watu walikuwa wamejaza, lakini pia watu walikuwa wanasherehekea aina tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamesherehekea kanisani, lakini pia kuna wale wengine ambao wamesherehekea kwa clubs, night clubs, lakini pia wengine wamesherehekea kwa barabara wakiweza kufurahia kwa sababu Mungu ameweza kuwalinda watu mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2023 cha kushukuru. Anyway guys, hivi ndivyo mambo yalivyofanyika Nairobi. Fireworks.